wadau. Alafu kuna maledesi wengine washidao wakiteta wakisema ati tunawangalia nyuma wakipita. So mi wanga nashindwa wanajuangaje tunawangalia kama watu wangali. Eh? And for your information you useless bitches. Atuangaliange vitu si mali safi. Tunawangalianga mali safi. Tuangaliange hizo kasia zingine zinakaanga bouncing castles. Wadau sometimes say santo. Mind my own business nikiona vile mnateswa na utu vitu tudogo kama mapenzi. Yani umeacha mwenye anakupenda umeenda kwa mwenye unapenda. Umeacha mwenye anakupenda umeenda kwa mwenye unapenda na huyo mwenye unapenda kuna mahali amekataliwa ndio akuje kukataa pia. Eh akupendi. Na pia mwenye kuna mwenye umekataa hapa eh. Na kuna pia mwenye unaenda kupenda huko pia akupendi na mwenye pia anakupenda hapa pia mwenye mtaki na kuna mahali anapenda huko anangojea. Yani yote kasi atakataka mtu mzuri.